Hello ndugu zangu wa Tanzania, habari gani? Mambo vipi? My brother customer, uko wapi? Popote ulipo Tanzania na kusalimia jamani kwa bidhaa nzuri na bidhaa kemkem kutoka Debia Jionie Discount Shop Machimbono unazipata. Kama unavyoona hapa tuko barabara kubwa kabisa. Hii tuko pwani lakini ni barabara kubwa ambayo magari yote Tanzania yanapita pamoja na nchi za jirani. Kwa hiyo ni rahisi sana wewe kupata bidhaa zako kwa bei za Machimboni. Ni rahisi sana, hapo utajipatia bidhaa zako, utasafirishiwa bidhaa zako bila changamoto yoyote. Tuko barabara hii ni kubwa sana, tuna bidhaa nzuri, tuna neti nzuri. Debia Jionie Machimboni tumejizatiti kabisa katika kutokomeza malaria. Jamani, malaria ni hatari, malaria inaua na malaria haikubariki. Kwa hivyo Debia Jionie Machimboni, kwa kuzingatia hiyo, tumeamua tusake machimbo ya neti nzuri klasiki kwa bei rahisi kabisa ili tuungane na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutokomeza malaria. Malaria haikubariki ndugu zangu wapendwa. Sasa basi tuna neti nzuri za aina mbalimbali. Ni wewe tu una chumba chako utatuambia unataka neti gani, alafu sisi tukupe neti nzuri ambayo utazuia kabisa malaria. Malaria inaua na inapoteza nguvu kazi ya taifa letu. Lakini wakati huo ndugu zangu wapendwa, tuna maduvet mazuri. Tumewaletea maduvet mazuri kwa bei ya ofa, bei ya promotion. Kama ilivyo ada, Debia Jionie Machimboni hatupoi wala hatuboi. Tumejizatiti kabisa kwa kukuletea bidhaa nzuri, shuka nzuri, duveti nzuri. Yaani kichumba chako tuachie Debia Jionie Machimboni. Tupo nafasi tu upgrade nyumba yako pia. Tuna pazia kali, pazia nzuri. Vitu ni vizuri. Tunauza fridge, tunauza radio, tunauza vifaa vyote vya electronics. Tunauza Debia Jionie Machimboni. Kwa hiyo karibu sana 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 upgrade nyumba yako. Sisi tumejizatiti katika kukuhudumia wewe. Sasa ninachotaka kukuambia kwamba weka nyumbani, endelea na shughuli zako, tulia cool. Lakini ukituachia Debia Jionie tufanye shughuli zako, tukuletee mpaka pale ulipo kwa kuokoa muda wako lakini na kuokoa pesa zako. Tupo kabisa kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Ulipo basi tunakwambia na Debia Jionie Machimboni tupo. Popote ulipo na sisi tupo. Karibu sana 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 upgrade nyumba yako na Debia Jionie Machimboni. Debia Jionie Machimboni tunatuma mizigo popote pale ulipo Tanzania na nchi za jirani. Karibu sana kwa bidhaa nzuri kemkem kwa bei nzuri, bei rahisi sana. Thank you. We love you and we care you.